Na kongamano la pili la shirika la makao la Umoja wa Mataifa la Habitat umeafikia azimio la kihistoria kuhusu nyumba za bei nafuu kwa wote. Mataifa ya wanachama yalikubaliana kutoa kipaumbele kwa swala hilo la nyumba, yakisema kuwa ni haki ya kibinadamu kuwa na makazi. Huku kukikamilika kwa muda wa siku tano wa kikao cha pili cha kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi, ambalo iliwaleta pamoja wanachama Umoja wa Mataifa 193 katika makao makuu yake jijini Nairobi. Wanachama kwa kauli moja walikubaliana kuiweka nyumba kwa kipaumbele kama haki ya msingi ya binadamu. Wajumbe kutoka mataifa haya yakiwemo Kenya, Bahrain, France na Misri walitambua uhaba wa nyumba kama changamoto kubwa duniani. Kutokana na hayo, walikubaliana kuzindua jopo la pamoja la kiserikali kuangazia harakati ya utoaji nyumba za gharama nafuu. Mapendekezo mengine yaliyofikiwa ni pamoja na miongozo ya kimataifa kuhusu miji bora inayofaa watu, uimarishaji wa mitaa ya mabanda ifikapo mwaka 2030, kuanzishwa kwa siku ya usafi duniani, mpango wa ustawishaji miji na miundo mbivu endelevu, pamoja na usawazishaji wa fedha na utathmini bora utendakazi kwa utekelezaji wa mapendekezo yaliyofikiwa na kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi. Awali Jumaa hii, Rais William Ruto, ambaye alifungua rasmi kikao cha pili cha mkutano huo, alitoa wito wa suluhu za kudumu katika juhudi za kuafikia maazimio ya miji endelevu na kuhakikisha utoaji wa makazi ya nyumba kwa wote. A key barrier to our aspiration for sustainable urbanization happens to be the very impediment to efficient sustainable climate action in the global south and Africa. Wanachama Umoja wa Mataifa walikubaliana kuandaa mkutano ujao mwezi Mei mwaka 2025 ili kutathmini mstakabali na ufanisi utekelezaji wa mapendekezo yaliyofikiwa mkutanoni. Opicho Chemtai, Dira ya Magwiji.